Mwanangu, ukiona bwanako anakufukuza, usifikiria ataishi peke yake. Kuna mtu ako njiani. Kuna mtu madhabao imempa ndoa yako, ako njiani. Hata kama unasema umesikia anaishi na nani, bado yako peke yake. Atateseka huyo mwanaume, atanitafuta. Hakutafuti. Hakutafuti. Ikiwa kuna wanaume wamepokonywa akili, wanakaa kimwili na wanyama, atashindwa kukaa kimwili na mpango wa kando? Usidanganyike, atakutafuta. Madhabahu imekutoa kwa ndoa, madhabahu imeingiza mwingine. Nimewaambia hakuna siku utaona mpango wa kando ameenda kujipamba. Anaweza kuacha hata nywele zake zinakaa matuta matuta matuta. Si mwanaume anaachanga profesa naoa maid ambao hata hajaenda shule? Ni kweli? Nini ilifanyika? Wewe unaachwa na kizungu. Kizungu yani mpaka ukifinya pua hivi ni chincho ngiao, lakini unaachwa. Praise the Lord. I'm fine. Na umeachwa. Lakini mwingine ajui hata kupanga kizungu hata ngapi. Na ameolewa. Na ako kwa nyumba yako. Na amekuja na watoto wangapi? Na bwanako anasomesha watoto wote. Wewe lazima umpeleke kotini ni atoe shilingi 10,000. Tena baada ya miezi mingapi? Si leo tuvunje hiyo madhabahu na ufunguliwe.